Bado tuko ndani ya nyumba ya familia hii ya Mr. and Mrs. Nurdin. Julai 9, 2026 ni siku ya kipekee sana katika familia hii. Asalamu alaykum. Alaykum salaam, hali yako bwana? Heli kabisa. Nashukuru. Watazamaji wangu nataka kufahamu ni nani? Mimi jina langu Bashir Said Ibrahim Chande. Mtoto wa kwanza binti Hawa. Au mtoto wa tatu wa Said Ibrahim. Nurdin ni wangapi kuzaliwa? Huyu ndugu wangu wa 9. Tulikuwa 12. Wa 9 Nurdin, wa 10 Husna, wa 11 marehemu Huseni, wa 12 yuko watu Ali. Nurdin ni mdogo wako wa 9 kuzaliwa, unamfahamu vizuri. Katika malezi yake alikuwa ni mtu aina gani? Nashukuru Mungu, katika wadogo zangu Nurdin ni mtulivu sana. Alikuwa mtulivu mpaka ileo. Katika wadogo zangu wote Nurdin poa sana. Nurdin poa. Alokengeuka yuko mmoja tu ndio kidogo yeye machachari, lakini nashukuru Mungu katika ukoo huu tulitoka watu wawili, mimi na mtu mmoja tu Amili, ndio kidogo tulikuwa watu sio, lakini watu wote waliobakia Mungu aliwajalia walikuwa watulivu na wasikivu mpaka leo. Julai 4 Mr. Nurdin ametukusanya hapa nyumbani kwake. Watu ni wengi sana. Hii inaashiria ni upendo alikuwa nao au ni malezi alolewa hapo kutokana na familia yake? Hapana, katika shughuli zote watu unawaita mwenyewe jinsi unavyoishi nao. Ukiwa mgumu kwenda katika shughuli za wenzio, watu waji kwako. Uko mwepesi wa kwenda kwa wenzio na watu utaona bila ndugu. Hapa ndugu sio wengi hapa. Hapa ndugu wengi, marafiki wako wengi, za ndugu tuko wachache kidogo. Nimekuja mimi hapa, kaja Amiri na Ibrahimu. Umeelewa? Hapa kuna wengine sasa hajatokea. Kuna Ali, kuna Hamisi. Unaona? Tumeanza na hakika, lakini bado watu ni wengi sana. Sehemu ile kuwepo itatosha kulingana na watu ambao walioalika? Wataongezeka zaidi hao. Hapo wafanyakazi wake hawajatokea. Na shughuli hiyo ndio inawahusu wafanyakazi. Hii ya kifamilia ya kumsomea mtoto hakika. Lakini inakuja hiyo ya kujipongeza kufanya kazi TANESCO miaka 15. Kwa hiyo inaonekana hiyo wataongezeka marafiki wengi. Nadhani patakuwa patoshi zaidi. Na sidhani, sijui kama iko chakula kilichopikwa wengine watakula. Mimi mwenyewe binafsi nimekuja hapa nimeambulia maziwa chai, mandazi sijapata mpaka hivi. Na hata sijui ameenda wapi. Niliaona tu mandazi na mbuzi wale wamechinjwa kesi ya hata mfupa sijaona umepotea. Wewe ni mwenyeji katika familia hii. Wageni ndio natakiwa wale. Wewe sio wakula leo. Sio kweli. Sio kweli hiyo. Itakuwaje mimi nipike hapo msile? Huyo mpishi kaonja jikoni. Mimi sio kweli. Yaani pike mwenyewe nikose. Haijatokea shughuli hiyo. Hii ndio kwanza nimepata leo hapa. Mdogo wako Nurdin alipata bahati ya kuwa na uzao watoto 5, wote ni wa kike, lakini Mungu amemjalia amepata mtoto mmoja wa kiume, amempa jina lake ni Nurdin. Hili unalichukuliaje kama baba mkubwa? Nitaka simwite Nurdin, lakini imeshatokea hivyo. Nitaka amwite jina langu mimi Bashiri. Hapo akumbuke kulikuwa na kakangu alikuwa anaitwa Bashiri Nurdin. Mimi ningiza mtoto wengi mwita Nurdin Bashiri. Sio yeye mwita Nurdin. Lakini kaita unajua wao wanajua kama Waarabu vile. Na kaita kama Waarabu vile. Kumbe mumu yao yule. Kwa kumalizia, watakie neno la baraka familia hii. Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu, hii familia yetu iendelee kama hivi ya kupendana. Na huyo mwana mbele yetu alikuja, huyu ni mtoto wa dadangu mimi, baba mkubwa na mdogo na babangu mimi. Na nashukuru mjomba wangu huyu, ni mwepesi mno kutukimbilia katika shughuli. Sidhani akiondoka naona mtangulie mimi hapo nipige kamera huko niwaenda kuzika. Nadhani lakini akitangulia mimi tayari kamera kushika sijui sintaliaje siku hiyo. Ukifanya kijijini yupo, ukifanya mjini yupo, kila sehemu tunaye huyu. Na huyu ndo anabeba familia yake. Familia yake yeye ndo anabeba huyu. Nadhani waanze kuondoka huyu wa mwisho. Na mimi nangoja sababu mimi mpaka 2040 brother. Ana bima kubwa mimi. Ana bima kubwa. Na wewe unaweza kunikatia? Namshukuru. Wewe naenda mwenye kakate. Hapa nipo natoka inatafuta miaka 71 hivi. Na itafuta mdogo tu. Lakini bado mwili bado unaita. Mwili tunaweka mwenyewe. Mwili unatunza mwenyewe. Hivi nini siri ya kufika miaka 71 lakini bado ni mtu una nguvu sana, bado una energy ya kutosha? Nashukuru kuniuliza swali hilo. Kwanza nilikuwa mchezaji mpira. Sana mpira. Mpira timu nyingi, nilicheza Avengers, Sigara, katika Green Ranger. Nashukuru Mungu. Na hata hivyo sijiboteka. Mimi kutoka hapa kwenda mwenyewe umeona kutoka hapa babani mimi nimekanyaga tu. Ukikaa sana kwenye vyombo na damu inaganda hii.
Ndio maana kwa mimi napenda jue hapa mimi mpaka 2030 naondoka bila wasiwasi yote, mdogo tu mdogo. Kipindi angali kijana unacheza mpira, unasakata kabumbu, kitu gani unakikumbuka ambacho uliwahi kukifanya mpaka leo bado kinabaki kuwa kumbukumbu kichwani kwako? Kumbukumbu naikumbuka, kulikuwa na michezo ya yoso, si nakumbuka michezo ya yoso ile. Sasa ile michezo ya yoso, mgeni wa heshima alikuwa Waziri Mkuu Salim Mohamed Salim. Sasa katika ukaguzi pale mimi nikajifanya mtoto, nimekaa chini nafunga viatu, usini kinuka umri wangu umetambaa. Sasa baadaye watu wakapiga kelele uwanjani, mwambie kipa inuke huyo, mwambie kipa kuinuka. Nikaonekana boga la jitu, nikaambia akambao ufai kucheza mchezo ya yoso, umri ushatambaa. Wale miaka 16 17, mimi sina miaka 20 ngapi, nikatolewa. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu, asikudanganye mtu. Mwili afya yako kutunza, punguza starehe sana, yaani punguza starehe. Na duniani hapa punguza kwanza pombe, ufuate mlo na punguza starehe za kina mama. Tali sana ni na sio hivyo, hata utagombana na watu mtaani, fanya mambo hayo. Ndio maana mimi nakataa mlevi akilewa aje kutukana kapanga. Ukitaka ujue kama pombe kali, mwambie komba akilewa anajiangusha chini kushika unaanza wewe. Sasa pombe wewe ni wewe upate nguvu kutukana mimi? Na pombe yenyewe usimtukane alokuzia aje kutukana mimi. Mimi naona umelenga. Mimi sikupi nafasi hiyo. Mimi bwana mlevi kunitukana mimi nakupa kibao. Ukiweza tuchanganye. Na sasa hivi naweza kujaza watu sio mvivu brother. Ado. Wewe kidogo naweza zikaruka dakika mbili mbele. Hata sasa kuna tujaze watu tu. Mimi sio unipige tunapigana. Maka unipiga mimi nakurudishia. Ukisema kupiga mimi sikurudishii. Lakini unapa sema tunapigana. Matokeo ya kupigwa toka mwishoni. Na mimi nakataa. Ngumi mbili sijakutia kabali, sijui na utoki hiyo. Katika uzao wako kuna mtoto wako yote ambaye amerithi tabia yako? Nashukuru Mungu na mtoto mmoja wa kiume tu Abdulrahman. Namwombea Mungu asipite katika njia yangu mimi. Ila katika mmoja kapitia kwa mtoto mdogo wangu mmoja Amili. Huyo mtu huyo hafai kabisa huyo hafai. Kuna mtoto mmoja mdogo wangu hata kumtajia na aibu. Ukikutana naye waga unamwambia nini? Huyo bwana hata ukimuona kwa macho uzanii. Ukimuona kwa macho ukiambiwa ndio huyo uzanii. Lakini akikutendea tendo utamjua. Yaani kuzipanga ngumi na babake hapo ni hata taabu. Huyo kuziweka pali na babake ni taabu mwanangu. Na mwenyewe anajua. Yaani ukimfuata usione miguu yote miwili imeweka mbele, unaweza kulangwala. Mguu mmoja neka nyuma stand by. Akikupiga mbele wa nyuma unasaidia. Lazima uweke stand ya kutosha. Unajua tena ushamona bondia na ngwangwala bwana. Bondia mguu mmoja kambele, mguu mmoja kanyuma. Ndio maana aanguki. Ukimwona bondia kaanguka alisimama miguu yote sawa hiyo. Naam, huyo ni baba mkubwa wa Nurdin Junior katika familia hii. Yeye ndio mtoto wa kwanza katika familia hii. Lakini amezungumzia mengi sana. Kikubwa pia amekumbuka kumbukumbu za miaka kadhaa iliyopita. Alikuwa ni mchezaji mpira katika klabu mbalimbali enzi za ujana wake, lakini kubwa zaidi amewaasa vijana kwamba waachane na anasa, wafanye diet kwenye vyakula ili kulinda miili yao, kwa sababu sasa hivi vyakula ni vingi, potential sana inapotea. Amewasa sana vijana, wakizingatia hilo basi unaweza kufika zaidi ya miaka hiyo ambayo yeye ameishi. Lakini jambo kubwa ambalo nalitamani kufika 2040 na Mwenyezi Mungu alhamdulillah anaweza akamsaidia akafika, na pia anaweza akapitiliza. Baki hapa na hii ni Matola TV. Matola TV, ulipo tupo.